Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi ni cha nane. Mada kuu ni sarufi, somo letu la leo ni vivumishi, nami ni mwalimu wenu, Sera Maidha, karibuni. Lengo la somo letu, mashabaha, kama kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze, moja, kueleza maana ya vivumishi. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze mbili kufanua aina ya vivumishi. Aina ya vivumishi. Kuna aina mbalimbali ya vivumishi. Kwanza tuangalie vivumishi ni nini. Vivumishi ni maneno yanayoeleza zaidi juu ya nomino. Vivumishi ni maneno yanayoeleza zaidi juu ya nomino. Kuna aina mbalimbali ya vivumishi. Ya kwanza ni vivumishi vya sifa. Vivumishi vya sifa. Haya ni maneno yanayoeleza sifa au tabia za nomino husika. Vivumishi vya sifa ni maneno yanayoeleza sifa au tabia za nomino husika. Kwa mfano, embamba, refu, nzuri, dhaifu, stadi, gari, nadhifu. Mfano katika sentensi. Mti mwembamba umezaa matunda. Mwembamba ndiyo kivumishi cha sifa. Nguo safi itapigwa pasi. Safi ndiyo kivumishi cha sifa. Mahali pachafu panafagiliwa. Pachafu ndiyo kivumishi cha sifa. Uzi mweusi umekatika. Mweusi ndiyo kivumishi cha sifa. Aina nyingine vivumishi ni vivumishi vionyeshi au vivumishi viashiria. Vivumishi vionyeshi au vivumishi viashiria. Hivi hutumika kuonyesha mahali ambapo kitu kipo. Hutumika kuonyesha mahali ambapo kitu kipo. Fanywa katika jedwali. Ngeli, na ngeli aina nyingi. Tuangalie vivumishi vya karibu, vivumishi vya mbali kidogo, vivumishi vya mbali sana katika umoja na wingi. Ngeli ya hawa, kuna huyu, wingi ni hawa. Mbali kidogo huyo, hao. Vivumishi vionyeshi mbali sana ni yule, wale. Katika ngeli ya kivi, kuna hiki, hivi. Mbali kidogo, hicho, hivyo. Mbali sana kile, vile. Katika ngeli ya yaya, vivumishi vya karibu ni haya, wingi ni haya bado. Mbali kidogo hayo, hayo kwa wingi. Vivumishi vya mbali sana yale, yale kwa wingi. Mfano katika sentensi. Ng'ombe hawa ni wetu. Hawa ni vionyeshi vya shiria. Swali hilo litawatanisha wanafunzi. Swali hilo litawatanisha wanafunzi. Hilo ni kivumishi kiashiria. Nyota zile zinatoa mwangaza sana. Zile ni kivumishi kiashiria. Huku kwetu sisi hulima mahindi na kufuga mbuzi. Huku ni kivumishi kiashiria. Twende kwa aina nyingine ya vivumishi ambayo ni vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi ni maneno yanayotoa dhana ya kuwa na au kumiliki. Hutoa dhana ya kuwa na au kumiliki. Kwa mfano, angu, etu, ako, enu, ako na ao. Mizizi hii ya vivumishi vimilikishi huambishwa viambishi vya ngeli kutegemea nomino ili kutoa maana iliyokusudiwa. Mfano, katika umoja na wingi, baba yangu, baba yetu. Kwa umoja, kalamu yangu, kalamu zenyu kwa wingi. Kiboko chake, katika hali umoja, viboko vyao wingi. Sili yetu, umoja, sili zetu, wingi. Zoezi lenu, umoja, mazoezi yenu, katika hali ya wingi. Riziki yao, umoja, riziki zao, katika hali ya wingi. Mfano katika sentensi. Mtoto wangu amepita mtihani. Ama tunasema mtoto wako amepita mtihani. Wangu ndio kivumishi kimilikishi. Embe langu ama lako limeiva sana. Langu, lako ama vile lake ndio kivumishi kimilikishi. Urembo wetu unavutia au urembo wenyu unavutia. Vile vile urembo wao unavutia. Wetu, wenu, wao ndio kivumishi kimilikishi. Taa zetu hazina mafuta. Taa zenu hazina mafuta. Taa zao hazina mafuta. Zetu, zenu, zao ni mfano wa vivumishi vimilikishi. Basi tuko na maswali. Baada ya kusoma aina mbalimbali za vivumishi. Swali la kwanza ni andika sentensi hizi kwa wingi. Chombo chake kilienda mrama. Waraka wako ulichelewa kufika.
andika sentensi hizo kwa wingi. Swali la pili, tumia vivumishi vya sifa katika mabano kukamilisha sentensi. Tumia vivumishi vya sifa katika mabano kukamilisha sentensi. Ya kwanza ni mikate, pengo, hailiki, vyema. Tumie kavu kama vivumishi cha sifa. Ya pili, insha yenye hati, pengo huvutia sana. Tumie nadhifu. Kwa marejeleo zaidi kuhusu vivumishi, rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi, toleo la 5. Kwa maoni ama mapendekezo, unazitumia ujumbe kwa nambari iliyopo kwenye runinga, vilevile unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.